Bwana gavana wetu kama mngaro, mimi nakujua, maana kio umetulia tukiwa sasa Malindi ni yako. Na Malindi tukiona sisi bwana gavana mngaro, tuna haki ya kuzungumza na ni kweli lazima tujitetee na wakati wetu. Sasa umefika wakati wetu katika shamba hizi ambazo sasa wenyewe wanatoka wanasema ni zao na hatujawajua, na wewe mwenyewe ni mzaliwa wa hapa hapa. Wewe Gideon Mngaro, mimi naongea kama Chikoboi. Unanijua vizuri sana, na hata isitoshe hiyo ni kazi yako, na sisi tunakuamini kazi yako utatusaidia sisi wazaaji wa hapa ambao tumezaliwa hapa Malindi. Mngaro, mimi ni Chikoboi nazungumza, na hawa watu na sisi tunateseka kwa sababu matatizo haya. Mzee Mngaro, gavana wetu, na tunakuamini na hatuja kuchukia, maana wewe ndio tutusaidia. Kwa hivyo tunakuomba Mngaro, hawa watu ambao sasa wanateswa kwa sababu ya watu ambao hatuwajui, wametoka Taita, wamekuja kuungana na chifu, hatutaweza mambo kama hayo. Ninakuomba kama utaweza kuweka mkutano katika hapa, wewe Mngaro bwana tunakuamini, uungane na wabunge wako, tuje tufanye kazi hii, turekebishe katika mashamba haya ambayo yanatokomea wenyewe unalia. Hizi mawe wasione ni mawe, tunajua kwamba hii mawe ni wasilia wetu, tunajua mawe inasomesha watoto wetu, tunajua kina mama wetu wanavunja kokoto, na zile kokoto tunauza. Maana yake najua, haki yangu nikiangalia huko bara hakuna mawe kama haya tunauza hapa. Kwa hivyo sasa tafadhali, wasione ni mawe, tunajua maana ni sisi na tumealia mawe haya. Kwa nini kama si yetu tungeyavunja tukatupilia mbali? Tunajua inatufaa. Tafadhali bwana gavana utusaidie, mimi ni rafiki yako Chiko, ninakwambia niko na mzee Kaimba.